Niaje watu wangu wa nguvu, watu wangu wa biashara, leo nawaletea NV200 tatu hapa. Naanza na hii KCX. Of course hii ni ya 2012, gari ni 1500cc auto. Unacheki venye mnyama umesimama. Hii gari nakupatia with a very good price ya 850 asking. Of course it will be negotiable upon viewing and doing a road test and everything. Yeah, so guys, nawaletea vitu kalikali, watu wangu wa biashara, msicheze mbali. Hii ni ya kwanza, nimewambia ni NV200 tatu. So, we kazi yako ni kutulia tu, unawoche. I'll check interior pia nayo, interior imeweza, it's very, very, very clean, yeah. Turuke kwa NV200 ya pili. Hii nayo ni ya 2013 1500cc auto. Hii ni KDD, 2013 1500cc auto. Hii nayo nakupatia na 10,800 negotiable. By 10,800 I mean 1,080,000 negotiable. Gari bado iko clean, ready for business. Gari iko showroom, very, very, very nice. Unakuja tu na tunamaliza biashara, unatoka. And if you're wondering about the interior, ukiangalia interior yake pia iko very, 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 very clean. Haina ishi yote, sini sawa. Guys, ni ruhusu niende kwa NV200 ya tatu. Nae ndio hii hapa, pia nae ni 2013 1500cc auto. Gari ingine iko kali sana, brownish in color. Nayo pia nakupatia na 1080 negotiable. Kuja tu tutabonga, tuta negotiate, sisi ni wa Kenya, hatutashindana. Guys, the car is clean, the car is nice, the interior is perfect, guys, as you can see. So see you in the next one. Thank you for the follow. Subscribe to my channel.